Na baada ya kushamiri katika michezo ya shule za upili kitaifa na kanda ya Afrika Mashariki, mchezaji wa shule ya upili ya St.Anthony Boys, Adrin Kibet, sasa analenga kuichezea Harambee Stars na klabu ya Barcelona siku ya usoni. Kibet ambaye alizuru shirika la The Standard Group leo anatarajiwa kuondoka nchini September 10 kuelekea Uhispania kwa ajili ya majaribio katika mojawapo ya akademia za soka. Lionel Messi, my idol, so I must follow his steps. To join Barcelona, I will join Barcelona. KPL. Anasema Kariobangi Sharks, because wametupia support. Hiyo time tukiwa camp, walituhelp kutrain, wakatupia facilities, and it's a good club. Tumecheza nao, tuliona vile wanacheza, they play good football. So I will also live to love to play for Kariobangi Sharks. Adrin, tunashukuru Mungu alipata scholarship kupitia scouting yake David Kenga, na alipata full scholarship. So saizi tunapambana kutafuta pesa ya air ticket, alafu tukipata pia na pesa kiasi tutaenda pale tuandamane tuongee na watu pia kuwaeleza kuwa ni mzuri Adrin asome anapocheza ili mchezo isije ikalalia mpira au ingine ilalia ingine. In the modern world, tunasema, lazima balance talanta na masomo. Yeah, moja peke yake itoshi, ni kama ndege, unahitaji mabawa mawili, ndio uweze kuenea mzuri. Tangu akiwa mdogo, ndoto lake ilikuwa Barcelona. Kuna wakati alipelekwa kuwatch game ya Barcelona, wakashindwa na alilia sana. Hadi watu wote ambao walikuwa pale wakamhurumia, wakamnunulia sweets na nini kumbembeleza. Kwa hivyo nitafurahi sana siku ile nitamuona kwenye klabu ya Barcelona. Na matumaini ya klabu ya Rangers kufuzu katika